kama vile mnajijua naitwa Heart of Lion, Zedu ananiita Heart, na ninashukuru kwa hii nafasi. Na chenye nataka kuongelea, unajua taifa letu la Kenya mahali tumefikia. Sasa mambo imekuwa inazidi kukua gloom. Ukiangalia chenye kinaendelea katika taifa letu, mimi saa hii nimeshangaa sana na hii kitu inanishtua sana. Kuona mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua anasema ati yeye anashutumu hao majaji watatu ati hataki wakuwe katika hii kesi. Unajua uoga, kama uoga imekuingia, niwaambie tu wa Kenya. Juu umeshaona kweli ni kuenda unaenda. Ulikuwa na nafasi ile wakati ulishindwa kuitumia. Sasa saa hii umeanza kukuja na vijisababu kwa sababu umejua unaenda. Hii ni ukweli unaenda. Na tayari ulishaenda. Maana saa hii sisi wa Kenya tumekataa kitu inajiita sympathy. Tunajua unatafuta sympathy. Na hiyo ndio kitu unataka tu sana. Wewe mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunajua sympathy ndio unataka. Na hiyo ndio inakuweka hapo. Wakati ulijitokeza ukitaka kupiganisha wa Kenya. Ulipotaka kupiganisha wa Kenya ati kusema ati Ruto amepanga mauaji yako, mauaji kwako karibu mara tatu. Hiyo ilikuwa njia moja sisi wa Kenya tupigane ukitafuta huruma wetu. Lakini vile ulifikiria sio hivyo ili, sio hivyo ilikuja. Wakenya saa hii wamerefuka. Na Wakenya saa hii hauwezi wapiganisha vile wewe mwenyewe unafikiria. Kama imefika wakati ni wewe utoke, ni utoke tu kwa usalama. Uache taifa la Kenya. Na uache Kenya iendelee mbele. Tumechoka na wimbo mmoja zaidi ya miezi miwili na miaka mitatu. Ni wimbo mmoja na hiyo ndio imetuchosha. Sasa hii sisi tunataka taifa liendelee mbele. Tunataka miradi yenye serikali ilikuwa imeahidia wa Kenya ianze kutekelezwa. Hatutaki saa hii mambo ya kurudi nyuma tena. Mambo ya kuanza kurudi kwa ile wimbo ya kitambo. Saa hii tunataka kuimba wimbo mpya. Wimbo mpya ni maendeleo, wimbo mpya ni ile miradi yenye serikali ilikuwa imeahidia wa Kenya. Maana kuna mambo mengi saa hii taifa la Kenya imesimama kwa sababu yako. Na ndio kwa maana tunasema hivi kama wa Kenya. Saa hii ni tuangalie mbele. Tuangalie kitu kitakaye saidia Mkenya, viongozi ambao mko mamlakani. Mimi naongea na nyinyi. Saa hii si mambo turudi tu kwa wimbo moja, turudi kwa kazi moja, turudi tu kwa kitu kimoja. Hii imekuwa ni kubai time. Kenya saa hii imekuwa kama ile gari iko kwa jam, haisongi. Hakuna kitu kinasonga serikalini, hakuna kitu kinasonga. Mkenya anazidi kunyanyasika, Mkenya anazidi kuumia, Mkenya anazidi kulia. Mkenya amekosa wa kumsaidia ni nani? Maana ukiangalia kila kitu kimesimama. Na ndio kwa maana tunasema hivi kama wa Kenya. Saa hii sisi hatutaki ile wimbo tumekuwa tukiimba zaidi ya miezi mbili. Tumekataa hiyo wimbo. Saa hii tunataka tuimbe wimbo tofauti. Na hii wimbo ambayo tunataka kuimba ni wimbo tuone taifa la Kenya linaendelea mbele. Maana Kenya inaweza enda mbele bila hata Gachagua. Inaweza enda mbele. Na tuendelee mbele vizuri sana. Lakini tukianza tu kuimba wimbo moja hii hapana. Inauzi na inachosha na inachokesha. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama Heart of the Lion. Saa hii wa Kenya tunataka tuende mbele. Maana tukianza kujirudisha nyuma, hakuna kitu cha maana tutaweza kufanya katika taifa letu. Mimi nimeangalia hivi. Ninaona ile kitu ambayo inatendeka. Mimi ninaweza kukuongelesha mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wewe mwenyewe ndio ulikataa kutumia nafasi yako vile inafaa. Wewe mwenyewe ulikataa kupiga hesabu. Maana ulipoingia agreement na Ruto, wewe uliingia ndani ya UDA, ukaenda ukavunja chama yenye ingekusaidia ambaye ni chama ya Jubilee. Jubilee ndio chama ingekusaidia. Ukiangalia wale wenye wamekuimpeach ni wabunge kutoka mlima. Kwa nini walikuimpeach? Kwa sababu wewe haukukua na maono